Mimi napenda niwashukuru sana. Nawashukuru sana wazee wangu kwa kukubali kwenu kuja. Mimi naamini haya yote mliotoa, mliozungumza, mlivyotoa ushauri tumeyapokea. Leo wastaafu ambao hawapo ni rais wa awamu ya nne, mzee Kikwete yuko Marekani. Mwingine nani nafikiri? Tulikuwa tumemwalika na mama Mongera ambaye ni amewahi kuwa spika wa Afrika, wa bunge la Afrika, ambaye amestaafu naye amesafiri.